Mr. President, ikiwa unataka kuokoa wale waheshimiwa wenye walipiga yes, kama unataka inji itulie, Your Excellency, sio finance bill peke yake. Wakenya wako na hasira kwa sababu ya wizi ya hali ya juu ambayo inafanywa na mawaziri wako. Wakati Linturi, waziri wako, alileta wizi wa mbolea, nikainua sauti, alafu bunge ikakataa kumungoa yule Linturi. Hiyo hasira kwa Linturi na wale mawaziri wengine ambao ni waizi kama yeye, ndio inaleta hii shida yenye unaona wa Kenya. Namba mbili, Mr. President, wale waheshimiwa ambao wako karibu na wewe, ambao kwa muda kidogo, 1.5 years, maisha yao imependuka, walikuwa watu wa kawaida, lakini siku hizi wamekuwa matajiri wa kupindukia. Hata Didmus Barasa amenunua ndege, wengine hatuwaoni chini tena, wanapitia huko juu, wengine wanaenda kwa harambee kama ya leo. Hatoi kulingana na uwezo wake, anatoa kuja kuonyesha watu kwamba yeye ndio mwizi mwenye ameiba sana. Mr. President, how can a normal member of parliament aende katika harambee na atoe milioni 20 kwa kanisa moja, na atoke hapo aende kwa kanisa inayofuata anapatia padri gari mpya pye ya Prado? Hii sura mbaya, Your Excellency, prevail upon your MPs to stop displaying wealth which they have not earned. They are displaying health yenye wameibia hawa watu maskini, hawa watu hawasikii vizuri.